habari yako? Nataka unipeleke kwa nyumba. Oh, kwa nyumba? Wapi? Nataka unipeleke kwa nyumba. Ah, ina shida. Sasa. Wapi? Ah, nini umefanya mguu? Nasikia uchungu. Ni haya ngoja kwanza. Nisaki mambo ya ulete kesi ya maternity hapa. Huyu uchasikia? Umefanya nini? Nimeenda hapa hospitali nimekatwa kitole. Hii inapelekwa Zimbabwe. Hospitali. Hivi kampuni tutakuwa na mamilionea. Oh, wakati umekatwa kidole umepewa pesa? Hapana, si kuna mali na sign shika kiatu bwana, wacha kuniambia kuna mali una sign unatuma huko. Sasa hiyo kidole inawekwa kwa hiyo bahasha. Angalia vizuri ni kwa nini. Sasa hiyo kidole inawekwa kwa bahasha. Alafu sasa after 2 weeks check inatumwa kwa. Wewe ni mjinga aje? Ukikatwa kidole unapewa pesa sasa hiyo. Pesa inatumwa kwa account mtu wangu. Tutakula vizuri. Wale. Ni unipeleke bwana. Ah, wewe toka hapo. Unipeleke bwana. Mimi nakulipa.